Wakati wote basi atakuwa anaheshimisha kanuni za mchezo wa mpira wa miguu kwa maana 17 na zile za nyongeza ni kutokana na hekima alionao. Kaange mtazamaji, kaza macho kwenye kiwa chako kwa ajili ya kuona na kutambua, masikio ya kusikiliza na kuelewa yote na ujiri kupitia kiwa utengwe moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kupata dira kamili katika uwanja huu. Anapiga moja kwa moja chini kwa chini. Goli nzuri, manake amepiga mkwaju ambao umepiga ule ukuta, lakini hongera kwa mchezaji Cheruiyot, manake hakukata matumaini, hakukata tamaa, alizidi kufuata ule mpira, manake umepita katikati maguu ya beki, na kwa utulivu mkubwa sana akamtizama goalkeeper, mpira umepigwa piga mabeki, na basi akatizama goalkeeper amesimama wapi, na kwa utulivu mkubwa akauweka upande wa kulia wa lango. Manake mara mingi katika mafunzo unaambiwa ukiwa upande wa kushoto unaupeleka mpira upande wa kulia, ukiwa upande wa kulia unarejesha upande wa kushoto. Kazi za upande wanasema blind side, wale mabeki wa timu ya Mara. Fursa shuhudiwa kwa namna jinsi wanajibu mapigo katika uwanja huu. Naam, amepangua vizuri goalkeeper, amejaribu kuwajibika iwezekanavyo, lakini basi mabeki kidogo wanaweza kalaumika. Akimtazama kipa kwa ajili ya kufanikisha kutekeleza majukumu yake pasavyo. Kinanga anaweka vizuri kule pembeni za kimiani. Juma kiungo ama mlinzi, zamani amechezea timu ya taifa hata kwenye Sekafa, anakula njama akilini. Duncan anakuja hapa kwa ajili ya kuangalia na kuaje mhusika mkuu kwa ajili ya kuweza kuutenga. Anapangua hapa kutinga katika hatua hizi. Amepiga penalty mbovu kweli kweli, japo pia kipa amefanya kazi nzuri kupangua, lakini yupo kwenye eneo husika. Mohamed anaupoteza tena. Amekuja vizuri, tumia utaalamu, katulia kaangalia kipa. Kipa alikuwa amepotea, lakini amekosa kulenga kabla ya kuweza kutenga ule mpira dhidi ya Juma. Anamuonyesha ni huku, ni saikolojia ile, anamtazama kipa, kipa anamtazama. Hebu utazama sasa execution. Kama alivyofanya Bajaber, ndivyo mambo yanavyokwenda Tenge. Mfungaji nyota misimu kadhaa ligi kuu taifa. Wewe Ansa Kimbo anakwamisha vizuri safari ka shirikisho la soka, ikaamua ni kwa faida ya Mara, wakavuka dhidi ya Kompelu. Anaokoiza kile ambacho tunaita mchecheto. Otieno Marvin anatetemesha vizuri mno, anawatisha Okoth. Ametumia, anatokea pembeni kulia, bila shaka mguu wake wa kushoto, ananyapa hapa mlango hapa. Thomas masomo wake. Charles Ouma anategemewa. Charles Ouma pembeni, captain. Kumbuka Roberto Baggio alikuwa captain kadha wa kadha. Sasa wacha tuone iwapo kwa vyote vile utaweza kuokoa. Kipa dhidi ya kipa ya Evans Ouma, amepewa tiketi ya kuokoa timu. Ouma dhidi ya Juma. Tutakoma mzee. Anakuja hapa Emmanuel pembeni, anakuja na mkosesha. Kinanga dhidi ya Evans Ouma. Kinanga kipa anakwenda na anachukua muda wake, anategemewa. Wanavuka. Sukari tamu zaidi katika Jamhuri ya Kenya kwa sasa ni Mara Sugar. Baada ya kupiga safari kutoka kule Kisumu kwa kuyayusha wale Kompelu FC magoli 2 kwa sufuri. Edward Manoa, Francis Xavier, kutoka na taratibu zote kwa hakika wanafanikisha haya kupitia changamoto mkwaju wa penalti, wakifurusha pamoja na kaka Zema achia mbali Simeon Mulama. Mambo Gusepe, mwamuzi wa kati huyu ambaye yupo imara kabisa.
anapuliza kipenga kwa muru pambano kwanza, mtazamaji. Mchezo huu wa nusu fainali ya kwanza taji la Mozartbet, Gor Mahia dhidi ya Murangasil. Ndio haya unapomzungumzia Alfi, wakati uliopita pia vile vile alifunga pia vile vile katika taratibu za kuweza kupata kitu ama kuivusha Gor Mahia, hata dhidi ya Bandari FC alihusika pakubwa. Kwa hiyo kuingia katika rekodi bao la kwanza hapa, mtazamaji. Wanasherehekea goli la kwanza na mapema dakika ya 6. Gor Mahia wamefurahia kuamsha mashabiki ambao tumewatafuta kwenye umati tukawakosa, lakini lilipotokea bao basi mpira umetoka upande wa kulia vizuri sana, kaunganisha moja kwa moja, kipa kaupanga mali pembeni huku kadrozi wake kwa ajili ya kumpata Sharif Musa Otieno. Pambano limechangamka, mtazamaji, katika uwanja huu. Askofu ikiwa ni siku ya Jumapili na kila sababu ya kunyanyuka na kufurahia bao hilo la kusawazisha. Na ukiangalia Bryson Wangaya, nguvu mpya, Ben Stallion akatolewa, lakini kikubwa kabisa cross ilivyopigwa Bryson Wangaya Naam, Gor Mahia poteza nafasi ya kuona vizuri, lakini nyingine hii. Onyango, mtazamaji, amefunga dhidi ya Bandari, amefunga dhidi ya Kariobangi Sharks. Chanda Chema wanasema siku zote kinavikwa pete. Geuka vizuri sana na mabeki, bila shaka hakumpa nafasi. Geuka vizuri sana na madifenda huyu na mabeki, hamba ule wafu umetingika. Kwa jua kona tena, mpira wa kurusha, bila shaka urusha mfano wa kona. Goli la pili hapa, mtazamaji. Simeon Mulama. Naam, muhimu sana kuonesha utulivu. Umekuwa ni mpira wa kurusha kutoka pembeni. Umempata mshambuliaji wa timu. Hakuanza, ni baadhi ya wachezaji ambao wameingia kipindi cha pili. Umerushwa flick nzuri. Kipa atakuwa anaulizwa maswali. Hebu tuone iwapo kwa vyote vile atafanikisha. Alfano tetemesha kamba. Kiplagat. Hamtazami kipa moja kwa moja. Enoch Morrison pembeni kule, kipa alikuwa ni Haruni huyo. Haruni fanya utulivu, vuta kiasi cha haja. Na basi akamsoma, akavuta kasi, akasita kidogo kuhakikisha kwamba kipa amekwenda, lakini kule Kisumu. Haya, God Matthews mwenyewe dhidi ya Mau, anakuja kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Ameifanikisha kama kipa mdakaji, na sasa anakwenda kuupiga. God Matthews vuta kasi na kupiga isabati kwa ajili ya kutafuta namna ya kutumbukiza mpira kimiani. Owen Murangi namtegemea kwa faida Gor Mahia. Captain Dennis pekee kwake kuweza kuwezesha timu kufanya makuu. Tuweze kuona yepi atakaofanya katika lile. Ostel Gor kwa kiko anafuzu. Gor wanaingia finalini, timu ya kwanza kutinga finalini. Kisubiri sasa mshindi kati ya Nairobi United na Mara Sugar. Ameipambania kadiri uwezo wake. Mashabiki katika mbingu ya 7 wamepata joto la jiwa, walikuwa wamenyong'onyea pakubwa kutokana na kasi na ujanja na uwezo mkubwa wa vijana wake Yusuf Chipo wakiwa one of the best tacticians katika ligi ya Kenya. Hebu tazama alivyomtazama kipa na kuweza kumkosesha mwelekeo. Penalti ya mwisho ile inaamua matokeo na kuwezesha kutinga finalini msimu wa mwaka 2000.